Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mheshimiwa Lomodo, Daktari Malcom na familia yake, wenzake ambao wataandamana na yeye katika hii safari ya amani, watu wetu ambao wako hapa, viongozi wengine wote, watu wa Kanam, watu wa Turkana County, leo hii ningependa kutoa nafasi hii kuwashukuru kwa kukuja ili mpate kujumuika na sisi, tupate kuzindua safari hii ya Daktari Malcom Lojodo, safari ya amani, safari ya kutukuza Mungu, ili yapate kuonekana wakati huu wa kutafuta amani. Najua mipaka yetu na majirani, kuna shida katika mabarabara, kuna shida pia kati ya pastoralists katika miji tofauti tofauti, lakini rafiki yetu Lojodo ambaye pia ni reverend ama ni missionary pia na familia yake wamejitokeza ili kuhakikisha kwamba safari ya kutafuta amani kati ya Waturkana na pia na Wapokot na makabila mengine imeanza. Yeye ako tayari kutembea muda ambayo sio mfupi, anataka kutembea kwa miguu, akilala barabarani, akitembelea majirani na pia akitembelea kraal za Waturkana na Wapokot katika barabara. Anataka kusafiri kilomita 367 kuanzia hapa mpaka kaunti ya rafiki yetu Kotumonja kule wasimkishu. Kwa hivyo Malcom, pia sisi tukiwa wapenda amani, tukiwa wa Kristu, unaombea safari yako na wale marafiki wengine wamejitokeza kuandamana na wewe katika barabara ili kutafuta amani baina yetu na marafiki na majirani. Kwa hivyo tunakuombea Mungu kama Waturkana, ili katika barabara upate wingu la utakatifu, upate kava ya Mungu katika barabara ambayo utapita. Imani yako itakufikisha mahali penye unaenda. Imani yako ya kutumikia Mungu na kujitokeza pia kuwa tayari hata kupeana maisha kwa sababu ya kutafuta amani kati yetu na majirani. Kwa hivyo kama jamii ya Turkana County, sisi ni wapenda amani kama viongozi. Ningependa pia ijulikane kwamba mimi wakati nilikuwa mbunge wa Loima niliweka amani, na hiyo amani bado yuko kati ya watu wa Pokot North ama West Pokot na Waturkana. Na hiyo amani ukienda kule Bataru, uende Lorengiti, uende pia karibu na Nariomoru, hiyo amani inapatikana mpaka sasa hivi. Hiyo ni kumaanisha kwamba gavana wa Turkana ni mtu mpenda amani, na watu ambaye yeye anaongoza wote ni wapenda amani na pia ni Wakristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo tumekuja hapa kuzindua hii safari na kutakia yeye, najua katika barabara kutakuwa na kiu, kutakuwa na shida ya chakula, lakini kama watu wako, kama kaunti yako, tuko nyuma yako, tutakusupport kwa maji na pia kwa chakula kile utakula barabarani. Ukikutana na marafiki wetu za zile makaunti jirani, kutana na watu waweze kwa kodi wasalimie. Ukikutana pia na watu wa Transawea, kwa rafiki yangu natembea ambaye alikuwa anapigania amani wakati alikuwa regional commissioner, umsalimie, sema apokee salamu kutoka gavana Turkana. Ukifika pia kwa rafiki yangu Koti Moja, umsalimie na mwambie mimi na familia yangu na watu wa Turkana tunampenda. Ile donation ya chakula alitupatia na ingine baada analeta, sisi kama
majirani kama wadugu tunafurahia ile kazi nzuri anatufanyia kusupport sisi wakati wa janga, wakati wa kiangazi. So sisi tuko na hizo counties zote tatu. Kwa hivyo kenye tunataka ni amani ipatikane kwa mipaka yetu, tuweze kutembeleana, tuweze kuheshimu magari yetu yanatembea katika barabara, tuweze kuheshimu askari zetu, askari wetu ambao wanatupatia security ya maana. Kuheshimu pia na watoto wakisafiri, kuheshimu akina mama, kuheshimu wazee, na kuheshimu pia viongozi na sisi zote. Kwa hivyo hiyo mimi ninasema ikifanyika namna hiyo, sifa itarudia Mungu. Kwa hivyo tunataka kusema safari hii kutoka sasa hivi mpaka hiyo kilometers 363 ikwishe, sisi tumezindua hii safari na itaanza kwa heshima ya Mungu, itaanza kwa protection ya Mungu, na sisi kama Wakristo tutakufuatisha wewe maombi ufike kwenye unataka kufika. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema Ochodo aanze safari yake? Wangapi wanasema wamefurahi kwa sababu ya hii safari ya amani? Sisi wa Turkana tunapenda amani na tuko tayari kutembea na Ochodo kumaliza hiyo kilomita 367. Nani wengine wanasema wataingia kwa hii safari? Ninajua wengi wetu tunaogopa kufa kwa barabara. Bwana asifiwe. Lakini safari sio safari ya kufa. Hii ni safari ambayo itafika na itarudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunataka kuzindua hii hii safari. Wacheni sasa gari itokeze. Sasa itabidi tuende huko. Mali. Mweni barabara hivi. Nataka tu kumalizia nayo nikwambia Daktari Malcom, safari yako ni safari ya imani na ni safari ya amani. Kwa hivyo sisi, mimi nikiwa gavana, ninataka kuomba wenzangu, marafiki zangu na gavana watatu wa West Pokot na pia wa Trans Nzoia mpaka kule Uasin Gishu wapokee hii safari ya amani kwa heshima kubwa zaidi. Pia nawajaribu kuweka amani katika barabara ili watu hawa ambao wamejitokesha kufanya amani kutembea kilomita isiyozidi 400 lakini 367. Kwa hivyo maombi yetu kama watu wa Turkana ni kwamba amani ipatikane kati yetu na marafiki wetu Pokot. Najua vita iko, watu wanapigana kwenye barabara. Tafadhalini ni ombi langu kama gavana wa Turkana kwamba tupeane nafasi nzuri kwa wasafiri wetu, kwa wafanyi biashara, kwa watoto wetu ambao wanasafiri kwenda makoleji, kwenda mashule. Kuna watoto wetu wamepoteza maisha kwa barabara na jawabu sijapata kujua ni nini. Kwa hivyo watu wajaribu kutoka kwa barabara, wale watu wanabebana na bunduki haramu watoke kwa barabara na wapeane safari hii nafasi ya kuweza kusafiri. Hawa ni watu watapitia kwa crawls mingi, crawls ya Turkana, crawls ya Pokot, wakitembea polepole bila kuogopa, wakiheshimu majirani, wakiheshimu marafiki na saidi wakiweka Mungu mbele. Kwa hivyo Mungu wetu wa Israeli, simama na hawa, safari yao iwe ni safari ya amani, iwe ni safari ya kufika. Na atakaporudi sisi kama watu wa Turkana tutafurahi na tutashukuru Mungu zaidi. Kwa hivyo hii safari
sasa ipate kuendelea, wapate kusakata miguu kwenye barabara, wafike kwenye wanaenda. Asante na Mungu awabariki.